Asante sana wapenzi watazamaji wa Mbui Class, na niombe radhi kwa kipindi kilichopita video ilikuwa ionekane vizuri, ila nitaifanyia kazi kwa video hiyo. Na vile tulivyofanya kuna baadhi nitavirudia hapa kwa faida ya wale ambao hawajaona vizuri kwenye video. Nakumbusha usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele upate video pale tunapoweka tu. Tuendelee. Video iliyopita kikubwa tulielezea kutafuta hizi formula minimum, maximum, total na average. Na nilitoa njia tatu za kuweza kutafuta hizi formula. Nikasema njia ya kwanza ni manual, unaweza ukatype. Nikianza na alama sawa sawa, natafuta minimum long form yake au formula yake au command yake ni min. Kwa hiyo naandika min. Nikisha click min itaonekana, nikidouble click bracket yangu inakuja. Kwa hiyo baada ya bracket yangu kuja, nataka minimum ya kuanzia wapi hadi wapi. Nataka minimum kuanzia B, hapa ni B3 up to H3. Vitu vyote vilivyokuwa katikati viwe jumlisho. Kwa hiyo nataka minimum ya B3 nukta pacha ni sawa sawa na up to H3, na unaona ime-highlight kutoka B3 up to H3. Kwa hiyo na press enter. Kwa nikisha press enter, jibu langu nimelipata. Ni click jibu, nikiona hizo engo jinsi zilivyokaa. Kuna engo hapa ambayo iko tofauti na zingine. Kwa hiyo nikileta hiyo engo, kuna cross aina tatu hapa. Kuna cross hii nyeupe, kuna cross hii ambayo ina ncha mbele, na kuna cross hii ambayo iko kawaida. Kwa hiyo cross nikija kwenye engo inabadilika namna hii. Kwa hiyo naweza nika double click au nika hold kuicopy formula kwenda na chini. Kwa hiyo baada hapa naenda kwenye maximum, nafanya vile vile. Naanza na alama sawa sawa. Max ina stand for MAX. Max imekuja na double click hiyo max ya then hivyo nataka maximum ya B3 up to H3 then enter. Tayari zina click jibu langu na click hapa, inaenda mimi nimetafuta minimum maximum zangu zote. Kwa kila mwanafunzi somo lipi amepata kubwa kuliko lingine, kwa hiyo imeniletea hapa. Baada hapo naenda total command yake ni sum, naanza alama sawa sawa sum. Kwa hiyo vile vile sum nakuja hii hapa sum B3 up to H3 then enter. Kwa inakuja total ni hapo, na double click the same. Nakuja kwa average the same, naandika alama sawa sawa. Average command yake ni average, neno lote limalizike. Then hivyo naenda B3 up to B3 up to H3 enter. Kwa hiyo average ni jumla ya total yote ukigawa kwa idadi ya masomo. Na unaona ni jinsi nilivyokuwa na highlight au na select kutoka B3 up to H3, japo hizi nimezifanyia calculation lakini sijaenda I, kwa sababu mimi nilikuwa nataka kudili na masomo tu. Kwa hiyo ni njia ya kwanza niliyofundisha kwenye kipindi kilichopita. Njia ya pili nilisema ndio watu wengi wanaipenda kwa sababu ya urahisi wake. Njia ya pili anasema una highlight eneo lako kutoka hapa mpaka kwenye H3. Kwa hiyo nime highlight kutoka B3 mpaka H3. Baada ya highlight unakuja kwenye icon huku inaitwa auto sum, na click auto sum then na click summation. Kwa hiyo imekuja no sorry samani, nilikuwa na sitafuti total, nilikuwa natafuta minimum. Kwa na click minimum. Kwa hiyo minimum imekuja then na click jibu langu. Then okay, naendelea na highlight mpaka kwenye physics, then naenda kwenye auto sum then max. Jibu la max limekuja na click jibu langu. Procedure nairudia tena na highlight mpaka kwenye physics, then na click auto sum
Okay, tuendelee. Then naenda sum. Sum inakuja na click. Then narudia the same procedure. Then naenda kwenye average. Average inakuja, then na click jibu. Kwa nasema ujue jinsi ya kutafuta total, minimum, average na how to sum. Kingine nilikuwa nataka kuongeza leo hii kwamba name range. Name range ni nini? Name range unaamua kuipa row yako au column yako jina. Mfano naanza na ili eneo lote na highlight. Nikisha highlight naenda kwenye formula. Kwenye formula na define name. Na click define name. Then ilo column yangu yote itaitwa chemistry. Then na click okay. Kwa hii column sasa itatambulika kama chemistry. Naenda kwenye English the same. And define name itaitwa English. Naenda kwenye Swahili. Nita define name Swahili. Nitaenda kwenye bios. Nina define name. Okay. Nitaenda kwenye history. Define name. Okay. Nita define mathematics. Nita define name. Kumbuka define name au define name au name manage inapatikana kwenye formula. Then physics. Define name. Then okay. Kwa hiyo mimi naweza nikatumia name range kwa kutafuta. Then naenda hivi naenda Raphael. Define name. Okay. Naenda Johnson. Define name. Cheki. Define name. Kwa mwanzo unapoifanya unaona inakupotezea muda, lakini ni muhimu sana kudefine name kwa kazi zinazofuata mbeleni. Kwa hiyo unapoanza unaona inakupotezea muda sana, lakini nitaitumia kila sehemu define name. Na kwenye sheet yoyote ile unaweza kaitumia define name. Kwa hiyo define name unaweza kaiweka mahali popote kule. Na define name inasaidia pale unapoenda kwenye VLOOKUP. Utakapofika kwenye VLOOKUP mtaona jinsi gani ya define name inaweza ikatusaidia. I'm almost done. Nakaribia kumaliza. Okay. Na define name zangu zote. Sorry. Na nafanya hivi ili na wewe uone unawezaje kudefine name. Ningefanya mwenyewe alafu ningekupa maelekezo tu, hata mwenyewe ungeshindwa kuielewa. Kwa hiyo sasa nimeweza kudefine name langu zote kwenye mtindo wa column na vertical. Sasa mimi naweza nikasema nataka minimum ya Raphael. Naweka alama sawa sawa minimum. Mimi nimekuja minimum ya nani? Ya Raphael. Naandika jina Raphael huyu hapa. Double click Raphael amekuja. Kwenye click inakuja jibu. Hii ni minimum ya Raphael. Kwa nasema ujue jinsi ya kudili na hii. Sasa uwezo ka hold tag jina kwa sababu kila moja ana name range yake. Kwa hii itatakiwa ufanye moja badala ya nyingine. Uzuri wa name range unaweza kaifanya sehemu yote, hata hapo ukasema naomba jumla. Naomba sum. Naomba jumla ya Johnson. Nasema nataka jumla ya Johnson. Johnson anakuja. Press enter. Ananipa jumla yake. Sehemu yote, hata nikienda kwenye sheet nyingine kwamba naomba sum. Naomba sum ya Johnson pamoja na console. Kwa hivyo nijumlishie toto ya Johnson na toto ya console. Kwa nikiklik unaweza kuona. Kwa hiyo ni uzuri au jinsi ya kuweza kutumia name range. Kwa hiyo ujue kutumia name range. Kwenye
program au vipindi vinavyofuata vitadili sana na name range. Kwa hiyo naomba urudie name range kwa sababu utaenda kuitumia sana huko mbele inapokuja. Nakukumbusha usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya like kupata video mpya pale tu inapotoka. Asante chao.